Sasa, Caro. Poa sana, Sandra. Uko aje? Mi niko poa. Nilisikia rumors za tulipata mtu. Ebu nipe hiyo motion, eh? anaitwa Hank. I hope ana shida yoyote. Hakuna shida ya kunyamba tu. Kwani ananyamba kama fire extinguisher? Lakini usijali, nimemtafutia mganga. Ana, niko na pastor atakusaidia kwa hiyo ishi. Achana na mganga. Uko shwa sitaitisha maziwa ya kuku. Huyo ni wa Mungu, hata kuitisha kitu.